kuta jamii zote hapa. Jameni mjue ya kwamba nyinyi ndio ndugu zenu. Hakuna ndugu ye, hii soko ikichomeka haijochomekea kabila moja. Sini zote. Nyinyi ndio mnadugu majameni. Muishi kwa amani pamoja. Na mupendane jameni. Wacha sisi tuzozane huko juu. Nyinyi hiyo ni yetu, sio yenu. Au namna gani jameni? Au namna gani? Waamuzi utajitokeza. Nyinyi muishi pamoja. Vile mnaishi kila siku pamoja. Si namna hiyo? Ile mambo ya license kwenda juu. Tukishapishwa tutaangalia mutalipa license ya zamani. Ile ambayo ilikuwa mnalipa. Sio tumeelewana? Na mimi ningependa kuregelea vile rais amesema. Wachaneni na sisi wanasiasa. Wachani sisi tupigane kule juu. Sikidara nimempiga knockout. Na ile mzee mwingine pia amepigwa knockout. Sasa hiyo wengine ni nini? Tuwafanyia nyinyi kazi. Sawa sawa. Nyinyi muishi kama wana Kibra, muishi kama wana Kenyatta Market vile alikuwa mnaishi zamani. Muishi vile mlikuwa mnaishi kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tuache kuchocheana.